una imani kubwa, siku zote uwezi fanya kitu kikapendeza kila mtu. Ishi katika maisha yako, usiwahi ishi maisha ya kupendezesha watu wengine. Kwa sababu kuna watu wengine wako kwa minajili ya kupinga tu, hata ukafanya kitu kizuri namna gani, yeye bado atabaki katika mstari wa kupinga. So do what you can do, na usifanye kwa sababu yao, fanya kwa sababu yako binafsi, kwa sababu una imani kwamba kabla ukifanya hicho kitu umejitathmini na kujua kwamba endapo utakifanya kitaweza kubadilisha sehemu moja ya maisha yako. Sasa kwa nini wao uwajali sana? Kwa nini wao maneno yao ya kukate na ushindo kuendeleza nguvu zako ambazo umezianza kwa jitihada nyingi tu? Keep focusing, kwa sababu una imani hiyo ndio njia pekee yake ambayo itakufanyisha ndoto zako zote zitimie.